Habari, karibuni kwenye channel yangu. Subscribe, like, comment. Leo nataka tuonyeshe changamoto ya virus kwenye extension ya AAWT. Unaweza kuona kwenye faili zote kubadilisha extension inakwenda kwenye AAWT file. Hata ukienda kwenye setup, mfano ukifungua application setup Microsoft Office zote, ukifungua humu zinakuja setup ina AAWT zote, function zote, extension zimebadilishwa. Hata ukienda kwenye Windows hii hapa unaweza kaona imebadilishwa extension kwenda kwenye AA, na hii inatokana click ku download vitu mbalimbali kupitia mtandao, inapelekea ku download virus, na hivyo ku lock faili zako, na hao jamaa wanataka hela ili kufungua hizi faili. Kwa hiyo solution inafuata kama ifuatavyo. Hata ukifungua hapa unaweza kaona yote wamelock hii files, unaweza kaona. Ukipiga mfano, tukienda kwenye nini, tukienda huko kwenye kija hata humu wote wamelock. Naona kila sehemu umepiga nyundo kama unavyoweza kuona. New folder ukipiga zipigi. Hata ukiplay haziwezi kuplay muziki na nini, movie haziwezi kuplay.